Kama nilivyowekwa kwenye karatasi ya mpiga kura ni namba moja. Mimi ni mwenyekiti ambaye mlinichagua mwaka 2019 kwenye uchaguzi mdogo katika ukumbi huu. Kwa muda huo ambao nimekuwepo katika jumuiya, nimeshirikiana nanyi kufanya kazi za jumuiya kama zilivyoainishwa katika ripoti ya miaka mitano, kazi yetu sisi au mimi ikiwa ni sehemu ya hiyo miaka mitano. Tumefanya ziara, nilifanya ziara za kimajimbo, nimefanya ziara za kiwilaya, nimeshiriki uchaguzi mwaka 2020, nimeshiriki chaguzi za marudio, tumefanya kazi pamoja za kuelekea uchumi kama maelekezo ya makao makuu yalivyokuwa, na hatua hizo nyingi ziko katika mchakato kwa sababu ya muda wenyewe ulivyokuwa mdogo, kwa sababu hapo katikati mwaka mzima karibu mmoja ulikuwa wa uchaguzi. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa heshima kubwa na taadhima kubwa sana, wilaya zote saba ninaomba kura zenu. Ninaweza kusema nilikuwa nimesajiliwa katika usajili wa dirisha dogo, lakini sasa mnisajili kabisa tuweze kushirikiana kufanya kazi. Ndugu wajumbe, wenye viti na makatibu, malezi na wajumbe wa mkutano mkuu kutoka kata zote na wilaya zote, kwa unyenyekevu mkubwa na heshima kubwa naomba kura zenu za ndio. Asante. Bata tatu zimeisha. Namuuliza mwenyekiti anayemaliza muda wake. Mwenyekiti unayemaliza muda wako, umekaa ndani ya kipindi cha miaka mitano. Je, jumuiya yetu ni changa kama kiuchumi? Je, umetengeneza mikakati gani ya kiuchumi ndani ya miaka yako mitano? Asante mwenyekiti. Satu, lakini wacha nilibeba kama miaka mitano kwa sababu ndio wakati wenyewe ambao kipindi chenyewe kilichokuwepo. Sawa. Kama nilivyoeleza, mikakati ya uchumi iko mingi kwa maana ya kila wilaya. Tuna wilaya ambazo zina michanganuo tayari ya kiuchumi, na makatibu wa wilaya zote wameleta michanganuo yao katika ofisi ambayo inafanywa kazi. Wapo wenye frame za maduka, wapo wenye miradi ya kilimo, na hivi kama mvua isingetuchelewesha, karibu kila wilaya tumetenga maeneo ya kupanda korosho na kwa maelekezo ya mazao mengine ya alizeti. Kwa hiyo mikakati ipo, upo mkakati wa kimkoa, tuna jengo la uhindini ambalo litajengwa ghorofa 4 hivi karibuni. Kwa tuna shule ya kulio ambayo iko katika mkakati wa kuwekwa shule ya VETA, na miradi mingine ambayo inategemea kutokana na wilaya na nyingine. Kutokana na muda huo mfupi, hii miradi bado iko kwenye mchakato, lakini mkinipa nafasi sasa ndipo tutaikamilisha. Asante. Swali la kwanza jibu ni hilo. Swali la pili, usihangaike kwingine, ukifika moja weka tiki. Dr. Damasi Mukasa Kashegu. Asante, asante sana. Asante. Kwa hiyo CCM oye! Uchungu wa mana, mtoto mleavyo, samaki mkunje, usiache mbachao, uchungu wa mke, uterezi wa mlenda, nyumba ndogo. CCM oye! Ndugu wajumbe, meza kuu, mimi naitwa Peter Mangati Makasi. Peter Mangati Makasi. Kwanza ni mgombea kiti cha wazazi mkoa wa Dodoma. Kwanza kabisa napenda kuwapongeza ninyi nyote mlio mbele yetu, kwa kuchaguliwa kwa miaka mitano ambayo inafuata kwa ajili ya jumuiya yetu. Pongezi sana, ngereni sana. Lakini la pili, na mimi niko mbele yenu nagombea kiti cha wazazi mkoa wa Dodoma. Ndugu mwenyekiti, nimegombea nafasi hii kwa sababu uwezo ninao, nia ninayo, na uzoefu ninao. Kwa hiyo naombeni sana kula zenu ili tushirikiane pamoja tujenge jumuiya yetu na taifa letu kwa ujumla. Kwa upande wa uzoefu, nimekuwa mwenyekiti wa wazazi wilaya Dodoma mjini kwa kipindi cha miaka mitano,
Nimekuwa katibu wa uchumi na fedha wilaya Dodoma mchini kwa kipindi cha miaka mitano. Kwa hiyo uzoefu ninao wa kuwa mwenyekiti wenu wa Jumuiya Wazazi wa Dodoma mjini. Asante. Kwa hiyo ndugu zangu ni wajumbe meza kuu, naombeni kura zenu zote za ndio. Namba yangu ni 2. Namba yangu ni 2. Peter Mangati Makasi. Asante sana. Asante. Na utoe chukua dakika 3 za kujieleza, na wajumbe watakuwa na maswali matatu ya kukuuliza kama yatakuwepo. Karibu. Nakushukuru sana ndugu mwenyekiti, meza kuu na wajumbe wote wa mkutano huu. Salamu alaikum. Wa alaikum salamu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ndugu zangu, awali ya yote tumshukuru Mungu kwa kutusafirisha salama wajumbe wote kutoka tulikotoka na hatimaye kuja kuhudhuria mkutano mkuu huu wa uchaguzi. Niliyesimama mbele yenu kwa majina naitwa Samuel John Samuel Malechela. Nimeomba nafasi ya wazazi wenyekiti wa mkoa. Nafasi hii nimeomba kwa sababu kuu nyingi sana, lakini kwa leo naomba niseme 2. Sababu ya kwanza ni kuweza kujenga uchumi wa jumuiya yetu ngazi ya mkoa. Jumuiya yetu imekuwa na miradi, lakini miradi mingi imesimama. Tutakapoweza kujenga uchumi wa jumuiya yetu, na jumuiya yetu inaweza kuwa imara zaidi. Lakini sababu ya pili ni kuweza kufanya vikao vya kikatiba. Tusipofanya vikao vya kikatiba, kwetu sisi itakuwa ngumu sana kujenga jumuiya imara. Kwa hiyo pamoja na mambo mengi ambayo mkinipa nafasi ya kuwa mwenyekiti, tutashauriana na kupeana vipaumbele, lakini tukifanya vikao tutafanikiwa zaidi. CCM oye. Oye. Ndugu zangu wajumbe, kwa maelezo hayo naombeni kwa unyenyekevu mkubwa kura zenu. Swali la kwanza kama lipo. Swali la pili kama lipo. Swali la tatu. Ndugu unaruhusiwa. Ndugu wajumbe, ndugu meza kuu, naomba kura zenu. Onyesha namba yako. Namba yangu ni namba 3, naogopa kuigeuza. Namba yangu ni namba 3, wa mwisho hupewa kwanza. CCM oye. Asante sana.